Honorable Ambassador Uhuru Yatani ambaye yuko na sisi. Leo sina maneno mengi. Furaha yangu sasa naingia retirement. I was waiting for this day kidogo. Tumekuwa katika chama mpaka 2002 wananchi wa Kenya wakakata uamuzi wao. Katika miaka hiyo yote tuliyotawala tulifanya mazuri yetu na tulifanya madhambi yetu kama binadamu. Huwezi kutawala for 45 years yakosekane. Lakini katika mazuri yetu tunaomba muyachukue. Na yale mabaya yetu watu wameenda nayo huko. Si mnajua upande ule lazima tupige vita ufisadi daima. Na ufisadi daima una nyumba moja tu, una mtaalamu mmoja tu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amembariki hodari katika kuiba, kupora, kugawanya, kumaliza huko. Kanu amani. Kanu tuataka kila mtu. Na Waswahili wasema nyege za kunyegezana jamaa. You scratch my back. Tumeelewana? Huwezi kuacha mabibi saba kwa wakati mmoja alafu mabibi wawe na makosa, wewe mwanamume uwe na usawa. Haiwezekani. Mke wa kwanza uliacha Kano. Ukasema amekuwa mzee, ameingia menopause, hatufai, ukaacha. Ukaenda ukaoa ODM. Ukakaa kidogo ukaacha. Mke wa pili tuweza kusema mabibi walikuwa na makosa. Kisha ukatafuta mke wa tatu. Anaitwa URP. Ukaoa. Umejaribu kukata kiuno hukupata mtoto ukaacha. Unasingizia wanawake ni wabaya. Unasingizia kina mama ni wabaya. Ukatafuta mke wa nne anaitwa TNA. Huko pia taabu ni yako. Kiuno hujui kukata ukaacha. Ukatangatanga, ukatafuta mke mwingine anaitwa Jubilee. Kabla hajashika mimba umeacha. Umeruka, sasa umeenda ufisadi daima. Uda. Jamaa, ni wanawake wenye kasoro au ni wewe? Ni wanawake wenye kasoro au ni wewe? Singiza kidole ya Kanu kama tumekubaliana na hiyo maneno. Kwa hayo machache na mengi nitamwita na mimi sina price tag. Jirongo anajua mimi sinunuliki. Mimi loyal, persistency, consistency, loyalty. Baba anijua, msali anijua, sina price tag. Ndugu zangu, nitamwita mheshimiwa kamketi. Lakini namaliza kwa haya. Ikulu ni pahali patakatifu. Ikulu ni pahali patakatifu. Hatuwezi kukubali kuibadilisha ikulu ya Kenya iwe pango la ulanguzi na rushwa. Maneno haya aliyazungumza Mwalimu Nyerere. Na asema Nyerere, ukiona mtu anapupa, anabidii ya kukimbilia ikulu na yuko tayari kutumia pesa kukimbia ikulu, muogope huyo mtu kama ugonjwa wa corona. Hatufai.